Wakati walirudi walinifikia mchanga ukiwa uko hapa. Sasa mimi kama mtu, kama fundi, nilikuwa nang'ang'ana nitoke katika mchanga. So nilikuwa najiinua. Ilibidi sasa nimuite Mungu. Wakitoboa sasa ndio wanaona ndamu. Kumbe wanatafuta miguu mbele na miguu iko nyuma yangu. Wakaitoboa huko. Nimewaomba marafiki, wamechoka na mimi. Ikafikia mahali pa kurarua nguo zangu nijifunge. Sasa mimi nitatoka aje nje nikiwa niko na uchafu. Jonathan's life changed overnight as he was buried in a quarry like this one. But the incidents that followed after that includes him being taken to a morgue as he was declared not alive. Let's listen to how these events unfolded. My name is Kingori Wangeshi from Machakos County. Kwa majina mimi naitwa Jonathan Mutua. Mimi ni baba watoto watatu na mwingine mmoja ambao niko na mabibi wawili. Okay. Mmoja aliniacha. Ulikuwa unafanya kazi gani? Nilikuwa nafanya kazi ya quarry. Kuna kitu ilifanyika pale hiyo siku ambayo ilikufanya ukakalia wheelchair. Maana yake hukuzaliwa ukiwa na wheelchair sio? Ulikuwa umefanya kazi kwa miaka mingapi hapo kwa hiyo quarry? Kwa quarry nilikuwa nimefanya around 10 to 15 years. Na ulikuwa unafanya nini haswa hapo kwa quarry? Kwa quarry nilikuwa nasimamia watu kama foreman. Na nilikuwa bado mimi najifanyia kazi yangu ya kuuza mawe. Na kusafirisha mawe kupelekea customers mwenye anahitaji. Haya, sasa tupeleke kwa hiyo siku ya incident. Siku ya accident mimi nilianza kutoka asubuhi. Nilikuwa na bibi yangu hakuwa sawa katika mguu wake, alikuwa ameumia mguu. Nikamtengenezea chai, nikatengenezea watoto ambao walikuwa mapacha wawili chai, nikawapatia na nikaenda kwa kazi kama around saa 3 saa 2:30. Nikaenda kuanza quarry, nikapata wafundi wale wengine waliingia katika kazi. Nikawapanga, kila mtu akaingia kwa kazi yake. Na mimi nikaingia kwa kazi, tukaanza kufanya kazi. So tukifanya kazi mwendo wa saa 5 ndio nilisikia majamaa, kuna jamaa alikuwa hapo rafiki yangu ambao ni marehemu. Alikuwa ni mtu wa Chelsea. So na mimi nilikuwa wa Chelsea. So tukawa tunashindana ni nini leo itakuwa katika hiyo mashindano ya leo. So ukaamulika kutatolewa mastaa wawili juu tulikuwa tunang'ang'ana nikiwa na huyo jamaa. Ikiwa mimi sina futi mingi, nilikuwa na around 250 feet. Ama yeye afikishe 270. So tukawa na ile kinyang'anyiro kila siku. Nani atatoa mawe mengi katika hiyo siku. Mafundi wakasema wenye walikuwa wao wakajitolea kila mtu atatoa 100. Ikakuwa around 800. Na sisi mafundi tukasema wewe ukishindwa utasalenda mawe yako. Sasa wewe fiti zako ukishindwa utasalenda, siende na huyo. So ni hapo unjikaze sasa. So nikawa juu niko na watoto wadoko wanahitaji chakula. Mama anahitaji kwenda hiyo kliniki ya hiyo mguu. Na mahitaji yangu. So ikabidi hata mimi juu jamaa alikuwa kiazi yako, alikuwa mkubwa kiazi yako, na mimi unaona mwili yangu ilinikataa. Bana mimi si mkubwa bana. Unaona mwili yangu ilinikataa. So nikataka kuwakilisha. Mimi na kuanga sawa, mimi ni foreman. Nitambue. Na tukaingia kwa kinyang'anyiro. So tuliweza kung'ang'ana na kuendelea na kazi. Kafikia mwendo wa saa 7 nilikuwa niende kuwalisha watoto. Lakini nikafika zimu huko nikasema paende mtu akalishe juu nitakuja kulipa. Niko na imani nitashinda zaidi. Aswa tuliendelea hata yeye akasema hata yeye aendi lunch. So tukatumana lunch kuje.
nikatumana tu hiyo siku juu ni siku tu, unajua siku ya kinyang'anyiro hata we utajikaza. Si tu nikatumana mkate na maziwa. Sorry. Na yeye akatumana. Tukakula tu hiyo siku, tulikula vibaya. Kumbe ni siku yetu ya kifo. Tukakula, tukaendelea na kazi. Kuna majamaa tulikuwa na wao, si wale mafundi wengine. Sasa wakaanza kusema babe alikuwa mimi sasa. Ndio alikuwa mbabe. Unajua sasa wewe ukishindwa kazi yako yote yenye ulikuwa umefanya hiyo siku umepatiana. Sasa mimi nikang'ang'ana around ikifika mwendo wa saa 9 saa 10 kukaanza kamfua kidogo ile karasharasha ile inanyeshanga tu. Ikaendelea mpaka saa 11:30. Ilikuwa mwaka gani? Ilikuwa 2022 tarehe 4 mwezi wa kwanza. Okay. Saa 12 ikifikia ikamfua ikaanza kuwa imekaa kama inakunywa nguo zetu. Imekuwa mingi, sio ile karasharasha. So tukajipika katika ukuta wa hizo quarry. Mimi na huyo jamaa wangu ambao ni marehemu, na kulikuwa jamaa mwingine ambao ni kazini yangu anaitwa Mutua. Akajieka kando, tukakaa karibu. Na jamaa mwingine alikuwa anaitwa Wajakoya, akakaa karibu tu. Tunajua ni kwa nini, lakini hatutaenda hapo. So wakiendelea wakaanza, Wajakoya akaanza kufuta skara na huyo jamaa mwingine. Unajua huyu jamaa wangu alikuwa apendi skara. Hakuwa anakunywa skara, alikuwa tu ni mkukana maybe sometimes. Akamwambia huyo jamaa watoe skara hapo juu, hawataelewana. Nilikuwa na juku, nilikuwa nakula, so jamaa wangu kumbe alikuwa anataka niangalie side asichukue. Sasa tukiendelea kupangiwa kazi, matokeo tukisubiri anaitwa nani, Webula Chebukati atangaze. Tulikuwa tunasubiri matangazo ikuje. Hiyo kinyang'anyiro yenu. Sasa sisi tumekaa chini. Tunangojea matokeo. Ni nani ameibuka mshindi. Nani ametoa mawe mingi sana hiyo siku. So si lazima utakuwa na ile itaenda aje. Lakini hapo nilikuwa naambia Mungu haki tu usiniangushe hii round. Hiyo siku nilikuwa na around 100 shillings kwa mfuko. So ujue nikishindwa familia yangu haitatosha chakula. Sasa ni wapi utaeka? Nikaeka beti yangu kwa Mungu. Nikamwambia najua mwanadamu anaweza shinda, lakini wewe ushindangwe. Na kuamini wewe ndio Jehova. Fanya miujiza yako, nitendee. Ikiendelea, unajua majamaa wameambiwa waefuke mahali walikuwa na kunyeyo skara, wakatoka sasa. Wakasonga kando, tukaachwa hapa wawili. Jamaa amechukua jugu zangu. Sasa nilete. Akachukua kuna sumba huwa inadunga mawe. Si ni ile tu mchezo, akanishikia achilia. Kamwambia unararua utazilipa. Hatujui matokeo huko na hatufai kutoka huko juu. Juu na saiba kura, si tunawajua. Alikuwa ananiita Musando. Saa akakaa nje angalie ni nini inaendelea. Nikamwambia ingia ndani tukae hapa tusubiri. Kwa quarry sasa. Haufai kutoka nje. Juu naweza onga huko juu IBC. Akakaa chini tukakaa. So tukikaa nilisikia kitu imenigonga. Nikauliza hawa ni wale watu wa skara wameanza kuchoma ama ni nini? Juu wamekasilishwa na huyu jamaa, ni nini inaendelea? So jamaa tulikuwa na yeye chini. Nikipinduka hivi niliona giza inakuja. Unajua sasa ni ule ukuta unakuja sasa kutoboromokea. So kujishikilia kuinuka, unajua ukiwa umekaa chini around chini kabisa, kuinuka uanze 100 kukimbia ita take long, uchukue ukae ready uanze kukimbia, si lazima utapatwa. So nikawa nimeinuka ready. Nikiinuka sasa ndio mchanga ulinifikia kwa mgongo, ukanigonga.
ukanifunikia, ukafunika everything ilikuwa hapo. So hapo ikakuwa sasa ni giza, sasa tunaona giza. Hakuna mtu anaona juu kuna ule ukungu, mwili umeuma. Rafiki mwenye alikuwa tulikuwa na yeye mbamba ndio nasikianga. Siku ya kuenda mtakuwa wawili, mmoja atachukuliwa, pambaki huyo. Sasa hizo ni mchanga ama ni mawe? Unajua ni mawe zimechanganyikana, ni mawe zile 6 by 6 na 9 by 9 na kokoto na mchanga. Zimeletwa na ile mvua. Simeletwa na ile mvua, yani hata haikuwa mvua mingi, ilikuwa tu rasha. Ni siku ya kuenda, haikuangi ngari yangu iko na service. Siku ya kuenda inakuanga siku ya kisirani. Ukungu ukaisha. Wakati ukungu uliisha, wale wa jamaa walikuwa wanafanga mawe huko, akina Wapula Chefkati. Kila mtu akarudi kwa shimo angalie ni nini imeendelea. Sasa juu hakuna mtu anaona chochote. Wakati walirudi, walinifikia mchanga ukiwa uko hapa. Sasa mimi kama mtu, kama fundi, nilikuwa nang'ang'ana nitoke katika mchanga. So nilikuwa najiinua. Nikajinua, ikafikia hapa, nikawa siwezi inuka. Unajua wakati niliweza kuwa nakimbia, nilifunjwa mgongo, spinal cord yote ikafunjika, miguu ikaangalia nyuma na tumbo iko mbele. Na huwa sasa unajua hapo sijisikii. Hujisikii huko chini miguu. Sasa hapo uko wangu unajisikia everything. Hakuna. Sasa nasikia tu naona tu kungu juu ya hizo kugongwa kichwa nini. Hata waleo sikumbukangi vitu zingine. Tunaweza patana na wewe tu ni kuone, lakini nione hii sura ni kama. Lakini jina sikumbuki. Niliumia kichwa lakini majaliwa tu si kuumia uhai. Mungu aliweza kunilinda. So nikiwa katika mchanga ndio niliweza kujisikia penye nasikia siwezi fumua. Najua nimefinywa kila mahali, bavu zimefunjika, kiungulia imefunjika. Nikamwambia Mungu wangu, sasa hii ni nini inaendelea? Mungu nisaidie mahali imefika. Sasa Baba, wewe ni wewe. Mungu wewe ni wewe, niokoe. Ilibidi sasa nimuite Mungu. Enyewe nilimuita Mungu na akanisikia. Nikamuita Mungu, Mungu mwenye haki. Mahali nimefikia, mahali najisikia siwezi jitoa hapa. Mungu, mahali nimefika ila uwezo wako. Baba wa mbinguni, sijiwezi, nisaidie. Mungu nisaidie mahali nimefika. Niokolee mahali niko. Nitoe katika shimo na nitakuwa nikikuabudu. Ulitolewaje pale? Ilibidi sasa niwaite wale wa jamaa wa Jakoya na huyo jamaa mwingine. Nikamwonyesha tu kwa vidole kama kuna ndugu yangu ako hapa, msaidieni. Wakamfukua, akamtoa tu uzo tu, ndio walikuwa wanaonekana uzo, akafumua. Na wao wakastuka sasa juu hii kitu ni kama hawakuwa wanaisubiria kama ni kitu aina hii. So ule jamaa kuinuliwa, aliinuliwa mguu ikiwa imekatwa huku. Damu ikatoka kama mfereji. So wao majamaa wakastuka. Wakawa natoka katika shimo, wanapanda juu, wanaenda wanapiga duru. Lakini hakuna duru wanapiga. Waliingiwa na ule uoga. Na unajua alikuwa anafuta skara huko, hakuna sauti. Alikuwa anainuka anafanya na wanarudi katika shimo, wakishikana tena mikono. Wengine wamebaki tu kwa kona, wengine wako huko chini walichapwa na mjanga wakafingirika huko chini. Wengine wajiwezi huko.
Sasa wenye naona ni wawili wenye wanatoka nje na wanarudi. Sasa ndio nilifikiria hapa itakuwa aje nikiendelea na kukaa hivyo. Nikakaa sasa sawa chini na nikafikiria, mwalimu aliniambia kitu kama hiki kifanyika unachangamsha mtu. Maybe mtu kama huyo unashika unakaisha chini. Ukiona mtu ana wasiwasi unamchapa makofi ili akuwe sawa. Akuwe normal. So nikamuita, nikamwambia kuja nikuambie kitu. Akakuja karibu. Kamwambia efu niinue hii mkono. Nani huyo sasa? Sasa huyo Mutie. Akaniinua mkono ikakuwa sasa ina mchanga. Akainua hii nyingine ikakuwa ina mchanga sawa sawa. Sasa mimi najitayarisha kumtoa hii kitu iko atuokole. Sasa huyo akinitoa ni kama alishuku kuna kitu inaendelea. Akaniondokea. Nikaambia Wajakoya kuja nikuelezee. Akakuja karibu. Wakati alikuwa anakaribia, akakaribia katika mdomo wangu nimuelezee. Nikamchapa kofi. Nikamwambia enda haki utuitanie. Tunaangamia. Sasa Wajakoya akatoka hapo na duru nje wote. Sasa ile kitu ikawatoka. Wakatoka nje wakapiga duru, watu wakakuja. Wenye walikuja walikuwa wanajaribu kutuokoa. Lakini ni kama tuliumia sana katika hiyo shimo. Juu kila mtu anang'ang'ana kuokoe. Unajua unainuliwa, kuna mawe zimekufinya huko chini, kuna wengine wako na sururu, kuna wengine wako na tarimbo, matok, wenye walikuwa wanatoboa na matok, walikuwa wanachimba mpaka kwa miguu. Wakitoboa sasa ndio wanaona ndamu. Kumbe wanatafuta miguu mbele. Na miguu iko nyuma yangu. Wakaitoboa huko. Sasa ndio wakaanza kufukua na mikono, watu wakafukua, nikatolewa, jamaa wangu akatolewa, tukabebwa, tukapelekwa nje. Kupelekwa nje hakuna mahali sasa tunaweza kaa. Nitakaa aje? Fikiria mtu bafu zake zimetoka nje. Na mgongo sasa mimi nikipinduka naenda inaitwa 90 degrees. Yote inazunguka hivi 360 mpaka nakuja kuanguka hii side. Sasa ndio narudishwa na kaishwa nikalalishwa katika kondoro ya wenyewe. Amini tuliharibu kondoro ya madhe. Huyo mama hana uwezo. Tulitolewa kondoro yake. Unajua ndugu yangu amekatwa mguu. Na funja damu kutoka huku, na funja damu na masikio kila mahali. Tukalalishwa katika kondoro ya madhe. I think madhe na kuambia hana uwezo. Lakini tuliharibu kondoro yake. Tulilalia kondoro tukainywesha damu ikaloa. Mlibeba nyinyi wale wawili pamoja? Tukaekwa pamoja. Ningekuwa na uwezo ningeweza kumbaia kondoro ingine. Ningekuwa niko na kipato yangu sasa. Jua lilijitolea sio rahisi. Ningeweza kumbaia kondoro ingine. Tukaitiwa mtu alikuwa na ngari, alikuwa anaitwa Tony. Akaweza kutusaidia. Ulizikwa mkiwa wawili pale kwa Kwale. Kuna waliumia, kulikuwa mmoja anaitwa Mbadha na Mutie. Mutie meno yake hata wale meno yake inatingika yote. Mbadha hata yeye alienda kufanywa tena katika meno yake, moja ikaleta shida ikamharibu huku. I think hata yeye alitolewa, niko na siku bila kumuona. Lakini ni kama alitolewa. Wajakoya na huyo mwingine hawakuwa wameumia sana. Wenye walikuwa wameumia ni huyo Mutie na Mbadha na mimi na huyo ndugu yangu ambao marehemu alituacha. Ilifikia saa hizo ni saa ngapi manake? Saa 12 ikienda saa 1. Sasa Tony alikuja around 6:30. Tony ni nani tena? Sasa mwenye msaidizi mwenye alikuja, msamaria mwema wa kutusaidia. Ngali ikaingia.
Tukawekwa na ile kondoro na jamaa mmoja anaitwa Martin. Nakumbuka Martin ndio niliona. Kulikuwa Martin, kuna cousin yangu anaitwa Nicholas Wambua. Alikuwa anatuweka, au wengine sikumbuki. So tukawekwa katika hiyo ngari. Tupelekwe Kangundo. Sasa acha uone, si umepitia hiyo barabara ukaona venye iko. Tulisumbuka sana. Juu utaki kusikia hiyo ngari ikitingika. Juu kule kuganda tulikuwa tumeganda. Kumeanza kufungua. Sasa mwili umeanza kurudi normal, maumivu inaingia. Naumwa na kila mahali. Hii kidole ilikuwa imebondwa. Ikawa imeshiagwa na mawe zenye zilinibonda. Sasa lakini usikii. So hii nilianza kuisikia around saa 8 ya usiku. Ni tukapelekwa tukaenda Kangundo. Kangundo ndio tulienda kupatana huko. Sasa ujue wale watu wengine wamesema wale watu walikuwa katika hiyo quarry wote wapelekwa hospitali. Hakuna mmoja anaaminika. Juu wote waliingiwa na wasiwasi. Jamaa mmoja anakuja anasema foreman ndio alikuwa na 270 feet na mwingine huyu ndugu yangu mwenye aliaga sasa ndio wako na 250. Amwambia yani uko kwa maumivu na bado mnazungumza mambo sasa si akili imeenda huko. Unajua ukiumia chenye kilikuwa kinafanyika huko ndio kinaendeleanga. Maybe nikamwambia mwanzo lete pesa yangu. So tukiendelea na pesa, umeumia uko hospitali. Daktari akasema mambo na pesa tuache. Tufanye nini? Mwanzo tutibiwe. Ni kama ulikuwa umeruka. Sasa unachezea wewe. Sasa mambo ya pesa acha. Pesa mtachukua baadaye. Ule jamaa wa Jakoya akakuja akaniambia tulipelekwa hapo ile scan, tukaenda tukapikwa scan, kaonekana nimeumia spinal cord, lumbar cord, inaitwa L12. Na bavu ine simeumia. Maini haikuwa inaonekana kama imetobolewa juu kukuwa na ile CT scan, sijui inaitwa CT scan ama inaitwa hadi. So na kidole kuna mafua yangu ilikuwa imefunjika. Daktari akasema niwekwe kando. So tumbo yangu ilipimba, iliendelea na kujaa juu. Kuna maini iliweza kutobolewa na inaendelea kuleak. So ikiwa ni damu inapitia mahali haifai. So ikapimba kiasi hii. Daktari akachukua syringe aanze kunitoa hiyo damu. So nilikuwa naona inatolewa ile kabesheni inakuanga inauza watermelon ama matunda. Ikajaa. Kauliza daktari, "Mbona unanifanyia hivyo? Ni nini na niko sawa, uniachilie niende?" Hausikii kama haufeel miguu, hauhisi miguu yako? Hakuna kitu nasikia. So nikikakaa ule ndugu mwingine akaletwa kutoka huko kwa scan. Amefanyiwa hizo nini aonekane. Daktari akakuja akasema huyo sasa akalala kando yangu na mimi hapa, akasema sasa nirudishwe tena nifanyiwe ingine. So nikufanyiwe ingine nikukuja ndio nikakuja kupata madaktari hapa wamefanya discussion ya kusema huyu jamaa hatawezekania hapa, apelekwe wapi? Livaro Kenyatta. Kuingia huyo jamaa, madaktari wakatoka. Akaniambia hata nimesikia foreman umeumia sana. Asikia unapelekwa ati Kenyatta. Nikamwambia inaonekana ni ile wa Jakoya imekufanya ukuwe hivyo. Mimi na wewe ni nani ameumia? Si mguu yako imekatika. Hai. Jamaa akaniambia unaenda Kenyatta. Nikamwambia siendi. Mwanzo nipatie pesa. Lete ile pesa yangu. So akatoa pesa kwa mfuko akinipatia 1000. Nilipinduka mwili yote. Ikaacha miguu huko. Nikawa sasa siwezi jipindua tena nirudi huku. Pesa nimeshika
lakini siwezi rudi huku. So daktari ndio alikuja kunishika tena akanirudisha, lakini na pesa yangu na akanifunga akanifunga. Unakufa lakini unataka kwenda na pesa. Unajua ni mtu ameumia kuangi akonomo. So wakati nilifungwa nikafungwa tena, na sijui ilifanyika aje. Wakati nilifungwa ndio pesa za ambulance ilianza kuitishwa. Hiyo ndio kitu iliniuma ya Machakos County. Hiyo ndio kitu iliniuma juu ningekufia huko. Sidharau yoyote ama ni nani mwenye anasimamia. Lakini akumbuke kama kwao kuna watu. Kwao kwa kijiji yao kuna watu na kuna madugu zake. So ikaitishwa 8,000. I think ilikuwa 8,000 ya kunisafirisha kunipeleka huko. Sasa itatoka wapi nyumba kama hiyo yangu? Ikiwa nimeamka na shilingi 100. Ngiri 8 zitatoka wapi? Sina buzi, sina nini. Ilikuwa itoke wapi? Nikaumia nikiwa huko, watu kijijini wakaanza kuchanga pesa. Na thank God bozi mwenye alikuwa ametuajiri alikuwa ameuza mawe hiyo siku. Akapatiana pesa, ikasema pesa ikujiwe Tala juu alikuwa tulikuwa Kangundo, alikuwa Tala. So akasema ambulance itoke Kangundo ipitie wapi? Tala, ikikunywa hiyo mafuta na tupite. Kukuja kufika Kangundo, Tala wakaanza kucompensate zile pesa. Sio ngiri 7. So tutarudi. Unajua ni kama nilikuwa nakufa. Bado wakati huu unajisikia? Najisikia, lakini mbona mnang'ang'ana? Si muende. Hata ingekuwa ni wewe tu ungeambiwa unilipie, si ungenilipia badala ya nikufe. Mbona wanafanyianga watu hivyo? Haya, ukapelekwa Kenyatta. So nikapelekwa hospitali. Na ikifikia mahali fulani daktari akawaambia wewe jamaa sinyamaze. Njoo akinyamaza hiyo itaenda hivyo tu. Endeni mkiongea na yeye. So ilifika kama mahali kuna Royal Hospital. Nikawa nasikia maumivu imezidi. Na daktari akasema apitie hapo wanifanyie sijui nini ili nitoke tuendelee na safari. Nikaingizwa Royal Hospital, nikafanyiwa huduma na nikatoka tena tukaanza safari. So tukifika mahali sijui ni wapi, juu mambo yangu imeanza kukua ingine. Around saa 3, saa 4 sasa. Ndio nilianza kusikia mwili wangu umeanza kuwa sio ule mwili. Kujishika nikasikia ile kidole sasa inanisumbua. Niliweza kuiangalia nikaona venye imebondwa. Nikaiuma. Si inasumbua, unajua inanisumbua katika mwili yangu. Nasikia imekuwa mzito. Na juu nimeganda. Na kuambia ni kama nilikuwa nimeanza kukua cheese. Nilileta kwa mdomo, nikatoa meno guard, nilikuwa nimewekwa meno guard. Na nikaiuma, nikaitema chini. So daktari ndio aliona, kumbe naendelea kujimaliza. Sasa nikafungwa forever. Nikafungwa, nikaenda tukiongea, nikasikia akiongea akisema mambo imekuwa sio sawa, kuna mgonjwa tunaleta Kenyatta sijui nini. Daktari mwenye alikuwa anafanya anapigiwa sasa simu, akasema ako hospitali inaitwa German. Ako na operation iko German, na badala nipite huko Kenyatta, asumbuke akitayarisha theater ingine huko, siniletwe German nitengenezwe na nipelekwe Kenyatta baadaye. Sasa nikapitishwa German, nikapikwa hiyo scan, nikaonekana kuumia, kiungulia, bafu, mguu, maini. Sasa akasema chenye ataanza kunisaidia ni hiyo maini aikate, aniweke maini nyingine ya mpila yenye sasa ni ya kana kuanga kasoft tu kama maini. Ilikuwa inateka around 70,000. Kalikuwa kidogo tu kafuti, nusu futi ama kitu.
wakati ilisemekana ni ya hizo pesa itatoka wapi, ikaanza kung'ang'anwa tena. Thank God kuna jamaa alikuwa wa Cuba, alisema alikuwa amekuja kusomea. Akuhitimu, kulikuwa anakuja kuifanyia hiyo mtihani ili matokeo yake yaonekane. Akasema amejitolea, atanilipia, akanilipia. Wakanieka hiyo tube katika mwili, lakini huwa ni ya masiku tu, haiendi sana. Huwa inaenda miaka 2 ama 3 unaekwa, so iko expired by now. Juu mahali iko na jisikia si uko sawa. Juu daktari siku amenipatia, sioni nikienda sana. Sijui sasa, si tuko mwezi, sijui wa 6. Nimepatiwa hadi mwezi wa 7. Sijui kama nita survive kuendelea. Pole. Pole, pole. So niliweza kuwekwa hiyo pipe katika mwili yangu. Daktari wa kiungulia akaja, akanitengeneza kiungulia. Daktari wa mabafu akinifikia, ilikuwa masaa imesonga sana, akanitengeneza mabafu. Akiendelea kunitengeneza, mashini zenye zinakuanga umeunganishwa ili zionyeshe venye unaendelea, ikashut down, kaonyesha ameaga. So daktari aliweza kustuka na hakuweza kufurahia juu ni kitu alikuwa anaifanya na ni kitu alikuwa anakuja kuimalizia. Ikafail. So hata yeye nafikiria alisikia vibaya. Na akatoka aite daktari wa moyo akikishe kama niko uhai. Kutokea kuenda kumuita daktari wa roho. Juu alipatana na accident ilikuwa imefanyika mahali huko saidi sa Molo. Ilikuwa imeua watu wengi sana. So daktari kuingia, alikuja akaenda kupatana na watu wanaongea, watu wanapiga duru, wako katika hizo magari za hospitali ama wheelchair za hospitali. Akafikiria atarudi na mwenye ako uhai ama ni mwenye mashini imemwonyesha amekufa. So alirudi na mwenye ako uhai na akakuja akapatia wafanyikazi wale wengine ama daktari alikuwa control. Akasema nipikwe hizo stapler na nitolewe. Nikapikwa hizo stapler. Mbamba. Si ni maiti. Sasa haina uhai tena. Sasa utashona ya nini? So nikashikanishwa. Na lakini ilikuwa nimekomplitiwa. Kila kitu ilikuwa imecomplete. Na nikachukuliwa. Nikaekwa katika mahali panaekangwa wafu. Ama watu wamesitiwa, panaitwa silent room. Nikapelekwa silent room. Around silent room nilikaa. Unakumbuka nini ya mwisho? Kwa sababu ukienda theater si uliwekwa dawa ya kukulalisha. Unakumbuka nini ya mwisho? Chenye nilikuwa nasikia daktari akisema, ama chenye nakumbuka nilisikia akihesabu 1, 2, 3. Nilisikia mpaka hapo. Ukazima. Na nikazima. So anything unatuambia kutoka hapo ni ya kuelezewa? Sasa kutoka hapo ni kitu nilikuwa naelezewa. Okay. Nilikuwa naelezewa, kuna part nilikuwa naelezewa na mtu daktari. Na part ingine nilikuwa naelezewa na jamaa aliweza kuniokolea katika mortuary. Haya. Ukawekwa sasa silent room. Sasa nikawekwa silent room. Silent room ndio niliweza kupatana na watu wengine kadhaa. Kulikuwa mama, kulikuwa mtoto na mimi, tulikuwa watu 3. Lakini wewe hujui kama uko na wao? Sijui. Sasa hiyo ni kitu naelezewa. Okay. Ni vizuri mtazamaji aelewe hivyo. So chenye nilikuwa naelezewa kama nilienda kupatana na hao watu wengine, na juu mimi nilikuwa mwembamba. Tulikaa around 6 hours. Tukiangaliwa kama kuna mtu atakuwa sawa. Daktari akakuja akadhibitisha kama nimeaga, akapata nimeaga. Akaitia watu wa mortuary, wakakuja wakanieka hiyo banko. Wakapatia ripoti watu wetu kama ni pole tulikuwa tumeng'ang'ana, lakini imetushinda.
wakapatiwa manguo na wakarudi nyumbani. Sasa hapo ni organs zilifail kabisa, mashini ikasema wewe sasa hauko hai. Haya, watu wa nyumbani wamepewa manguo, wewe ulipelekwa wapi? Sasa watu wa nyumbani wakati walipewa manguo, mimi niliweza kulalishwa katika hiyo mtungi wa kubeba maiti. Inakuanga kubwa hiyo, inaweza beba juu. Mtu wa moja aliniambia inaendanga na watu 4. Wanaweza enda na watu 4, 3 wale wakubwa. Wakubwa sana. So watu 3 ama 4 wanakuanga iko sawa, inaweza enda. So mimi niliwekwa chini, mama akawekwa juu yangu na mtoto akawekwa upande. Na tukateremshwa city ama mortuary. So kuenda kuteremshwa, unajua ni jioni around 6:30. Sasa ni hiyo siku ya pili. Siku ya pili. 6:30. Watu wamechoka, wale watu walikuwa wako na hiyo accident, wako chini hapo. Pia wao walioaga waliletwa huko. Wako hapo mortuary. So unajua mimi nimetoka huko, niko praise, mimi sina mambo mengi. Nikakuja nikawekwa katika hiyo mawe yenye inaekeangwa, mtu anatengenezwa, anawekwa dawa ama vitu zile wanaekanga ya kuvrivaa mwili. Nikakatwa, kuna mahali nimekatwa, nikawekwa hiyo dawa. Nikakatwa tena miguu, na sijui kama ukiangalia hii mark ilikatwa ili damu itoke nisipimbe katika nikekwa katika hiyo nini. Na nikaachwa hapo, masaa ikaisha. Masaa ya hao watu wa mortuary ikaisha. Sasa si kazi, hata kuna kazi yako, hata kuna saa itafika hata we useme kazi umefunga kazi. Masaa ya kazi yako imeisha, si utakuja kuendelea the following day. Wakasimamisha hapo na wakaenda. So nikaachwa katika hiyo mawe. Nilipoachwa katika mawe, nilikaa around masaa kama saa 9 ya usiku. Ndio nilijisikia. Penye niliamka, nikasikia kichwa inauma, mikono inauma, tumbo inauma. Kwanza ile saidi ilikuwa inauma sana ni tumbo. So kutupa mkono, nikashika tumbo yangu. Mahali nilikuwa nimelala chini katika hiyo mawe, kulikuwa ufundo wenye ulikuwa hapo, ulikuwa mwingi sana. So juu ya huo ufundo nataka kutapika, lakini hakuna kitu iko ndani ya tumbo. Nasikia kiu. So ile mwangaza ya hizo penetration za huko, hiyo mlango haikuangi imesiliwa kabisa, kuna penetrations kwa mahali. Kuna hiyo mwangaza inatoka nje ya ile mlikamwizi, so naona chini pale pote mpaka huko mwisho. Ndio niliweza kuona kila mtu ako uji. Kutoka hapa mpaka huko mwisho watu wamelala wengi sana. Nikajiuliza, nilijiacha nikiwa hospitali. Hospitali haina huruma, yezi ikatupatia mabrageti, ni hospitali ina gani? Nikanyamazia, nikaangalia, nikapata mwenye tuko karibu na yeye ni mama mwenye ako hapa. Chenye naona ni maji iko huko mwisho na siwezi ifikia. Hiyo maji nafikiria ni ile maji inakuanga ya hospitali ya kuosha vidonda ama maiti. Ndio nilikuwa naona huko. So nilikuwa nang'ang'ana maadhi mwenye nilikuwa karibu na, nilikuwa kuna mawe, nilikuwa nimelalishwa na another side kuna mawe ingine ilikuwa ya mtu mwingine, na hapa kando kulikuwa Masai moja alikuwa amelala hapo, ambao sikumbuki alese hiyo nani. So mwenye niliona anaweza nisaidia ni huyu mama. Mama nikamuita, nikamtingisha, tafadhali nisaidie na maji. Nikaona mama asikii. Nikang'ang'ana, nikamwahidi chochote kile, mpaka nikataka kumpatia mtoto wangu mmoja ili anisaidie na maji yenye ilikuwa mbali. So chenye nilisikia ni mkono wake, wakati nilifuta juu hauna nguvu katika mwili wake na naendelea na kutingisha, niliangukiwa na hiyo mkono. So nikafikiria maadhi amekataa na maji. Unafikiria nililia aji, nikamuomba aji.
Jua likataa, nikapindukia Masai. Mwenye alikuwa amewekwa katika hiyo mawe ingine ilikuwa kando. Nikamtingisha. Masai alikuwa nimeona hiyo kuna ka alama huwa tulikuwa tumewekwa, kama mimi nilikuwa nimewekwa hiyo ya Jonathan Mutua from Kangundo hivyo. Si unajua ukikufa lazima uwekwe hiyo hang kwa mguu ili utambulike wewe ni wa wapi, ulikuja huko lini. So niliona huyo majina hapa, nikaanza kumuita majina na kumtingisha. Ile mguu ikakuwa mzito mbele ya mwili, juu nimeifuta ikakuwa iko hii side nikimuita. Alishuka. Mguu ikashuka. Ikashuka na mwili yote ikashuka. Nikasikia amepiga chini. So nikasikia si Masai ameruka akuje. Sasa hiyo nilifunika uso. Gai, nisaidie Mungu. So kujishikilia, nikafikiria Masai anaruka juu na akuje na rungu. Ndio niliweza kukaa na nikashikilia tumbo yangu juu twist tu, nikasikia mahali imeuma. Twist, baridi ikakuwa mingi. Juu machine zenye ziko hiyo nyumba. Hai. Baridi yenye iko hiyo nyumba. Hai. Hata waleo sitembeangi bila sweta. Unaweza nipata ni saa 8 na niko na sweta. Na jua imewaka. Juu ni nini nilifuta hiyo kitu. Masai wakati nilisikia ametoka, niliekelea mikono kwa tumbo juu inauma. Kuwekelea nikajisikia baridi, nikaanza kusikia kajoto inatoka katika tumbo yangu. So sio joto ilikuwa inatoka, ni damu ilikuwa inatiririka kutoka kwa tumbo, inatoka juu. Na ikitoka juu lazima usikie yako kitu kakipitia hapo. So nikapeleka mkono, nikaingiza mahali kuna kamoto, hiyo kajoto. Kumbe vidole zimeingia kwa tumbo. Sikaingia, sikakuja kuwekwa na zile stapler. Mwisho stapler ikafika mwisho. Unajua uwezi ukapita hapo juu, hizi ni nyembamba, hapa ni pakubwa, hapa hizi wakapita. So ikafika hapo. Ai, nikasikia hako kamekuwa katamu. So hii ingine nikaipeleka. Unaingiza mikono kwa tumbo? Tumbo inauma, lakini huwa sasa hapo kuna hiyo joto unafikiria na kuambia baridi iko hapa ndio mingi kuliko hiyo kuumwa. So ikaingia hapo na maombi ikaanza. Na kuambia nilimuomba Mungu. Niliomba Mungu around kutoka saa 9, saa 10, saa 11 ndio nilizitiwa nikalala. Haukuwa unajua uko wapi? Nilikuwa najua niko hospitali. Hadi wakati ambapo umeomba Masai maji akaanguka, mama akakata, haujui uko wapi? Unajua uko hospitali? Niko hospitali, lakini nilikuwa namuomba Mungu aweze kunitoa katika hiyo nyumba ya barafu, ya baridi, nyumba ya maumivu, nyumba ya kifo, anitoe hapo. Nikishuka ndio niliweza kujipata. Wanaume hao wamenishika mkono na huyu mwingine mkono na mwingine miguu. Niwekwe sasa katika fringe. So nikiendelea kuwekwa ndio nilisema amen. Wale watu wakaniachilia chini. Zile stapler zote zikafunguka. Stapler kufunguka, maini yangu, matumbo chini. Sasa jamaa alikuwa hii kando, alifuka akaikanyanga akaenda. Kuenda huko akaenda wakasimama huko kando. Sasa ujue wanafuka wakifuka hao wengine wale walianguka na ile gari huko. Si walikuwa anaanza na mimi ili wafikia hao wengine. Sasa ujue wanakimbia wakitoka nje. Kutoka nje wakaenda wakachukua hizo marungu za G4S. Wakuje sasa kukemea pepo. Jamaa alikemea, afikiria ni saa ya kuua pepo sasa ya kawaida sasa. Ya kwanza ilikuwa matani. Sasa hii ni reality. Ya kwanza nilifunikwa na mchanga, hii kuwa uchungu. Na kuambia hakuna kitu lisikia uchungu kama kufunjwa shafu ukiwa unajisikia. Niligongwa hii shafu sijui ni hapa ama ni wapi. Mahali unaona tent. Tu ikafunjwa. Hii yote hii iko hii side. Ai, nikasikia sasa masiringi na wiki kwa kichwa. Ai,
Nikamwambia jamani, haki nisamee, nini nimekufanyia? Ai, jamaa sasa wakati nilimuongelesha akaachilia ile rungu. Jamaa mwenye alikuwa kwa mlango ndio alikuja, sasa ni nini unashindia? Hii ni kesi hii. Sasa nikamuuliza kesi ya nini? Akasema hii ni kesi. Ukiwa sio daktari tunamletea hii kesi, ni hospitali tunaletea kesi. Malizia. Sasa niligongwa mguu wangu, I think hapa chini. Ukiona hii ni mfupa ilikuwa imetokea, akafunja ikatoboka juu. Hey! Sasa wanakutandika ndio ukufe hiyo ishe. Ndio jamaa nilimwambia mimi ni father. Akaniuliza father wa nani? Nikamwambia mimi ni mtumishi wa Mungu. Je, ukifikiria ukiniua itaenda aje? Niko na makondoo zangu sitapotea. Niko na kazi nimepatiwa nitarudi. Nikamwambia baba yangu aje nisamee yake. Ili wewe ukiniua yote na ujue roho yangu haitawahi kukuacha. Ai, jamaa akasema Mkamba Mutua. Akaniita Mutua. Nini? Nikamwambia hiyo ni ukweli. Kwa nini unataka kumaliza moyo uwezi ukaupatiana? Kwa nini unataka kumaliza mwili uwezi, yani pumzi uwezi ukapulizia mtu tena? Ni kwa nini wanafanyanga hivyo? Jamaa akaachilia na akasema kweli huwa wanatandika watu. Huwa wanatandika. Siku niliumizwa mpaka huku. Hii niko na chuma hapa, niliumizwa huko yote. Chenye kimenikaisha hapa chini ni nini? Lakini hivyo yote tuliagree na wao. Hakuna kitu niliona kikubwa ama ya pesa mingi kama msamaha. Wanisameni uwe tu uwai na hiyo itaishia hapo. Na nikaangri na wao na hiyo ikaishia hapo. So hii kitu ni kama kitu ya kwanza kusema hivyo ama kuipeleka kwa mtu kama wewe. Na kusema kama kuna mtu anaweza nisaidia ili niweze kupata justice yangu, anisaidie. Sasa ulitolewa huko namna gani? Sasa watu wa mortuary hao sasa after kuwaambia hivyo, kuna jamaa mmoja alisema nisimaliziwe ikiwa mimi ni father ama ikiwa mimi ni mchungaji. Hata nilipia hizo pesa. Kuna pesa maybe huwa wanafanya hapo. Hii hao tu. Akanipatiania pesa, sijui ilikuwa pesa ngapi. Nikaachiliwa. After kusamehewa, akakuja akachukua maini zangu zilikuwa chini matumbo. Akazieka na akachukua avaro yenye alikuwa amejifunga ya blue, akanifunga na nikaekelewa katika hiyo kitu inaitangwa board bag. Kuna hiyo board bag ya ina hiyo ya kusukuma. Nikaekelewa sasa hapo juu kwa trolley yenye nilikuwa nimeekelewa. Sorry. Wakati niliekelewa kwa trolley, ujue siwezi eka mkono katika hiyo sanduku juu hapa kuna bavu imetoboka naumia na siwezi eka tena, so lazima nieke mkono nje. Nikaeka mkono nje. Ni nani atasubiri kuona maiti inakuja ikitoa mkono nje? Afikiria watu ni kama walipona hiyo siku. Madaktari, manasi wenye walikuwa hapo, watu wenye walikuwa na kansa walitoka reception wote mpaka kwa gate. Sasa ulipelekwa hospitali gani? Nilikuwa nimepelekwa sasa hospitali ya Kenyatta. Wakati naingizwa na sasa na hiyo trolley ndio watu walikimbia. So madaktari wakati walikimbia, watu wa mortuary wakaona huyu jamaa wamechokesha, nimewachokesha. Sasa nikatolewa katika hiyo trolley, nikaekwa chini, wakapunguanisha hiyo koti. Si wanataka kuchukua vitu zao waende. So kutoka hapo nikaslide tena. Sasa hiyo ni daktari again. Sasa ndio nilisikia nilipelekwa theater number 9. Nikaenda nikafanyiwa tena huduma tena, nikatengenezwa, nikarudishwa kwa ward. Kwa ward I think nilikaa around 1 week to 2 weeks nikiwa sijisikii. Na wakati niliweza kujisikia ndio nilianza mazoezi tena. Watu nyumbani si wanaendelea na kutengeneza baleo. Na ukumbuke mimi ni wa msichana, wananitupania. Maybe sio this angle, maybe sio this, hata ziko kwangu.
Yani mamako hakuwa ameolewa? Mamangu hakuwa ameolewa. Okay. So hiyo ikakuwa kitu ingine ikamshinda hata yeye. Akatoka na nje sasa. Wakati alitoka na usiku. Akaenda kupatana na watu. Si unajua mtu akipatwa na hiyo kitu huwa inampumba ama mafikiria mengi huwa inamsidia, then unaweza enda mahali juu unasikianga accident imefanyika juu huyo mtu hakuwa anajua mahali anaenda. Akajipata mahali akagongwa na watu, akaumia kichwa. By now mama nafikiria ulimuona ongeangi. Akaweza kulegezwa sawasawa, kukapatianwa mahali sasa hapa. Na watu wa kijiji wakakuja kuanza kutengeneza mahali mwili utavumzishwa. Wakaja wakachimba siku ya Saturday, sijui Friday ndio ilikuwa madhishi. Na wakajitayarisha kuendea mwili. So matayarisho ya bado yalikuwa yanafanyika hapa? Mikutano? Hapa. Nini kila kitu? Hata WhatsApp zilikuwa zimefunguliwa nini. So wakati waliweza kukuja, wakakujia mwili direct mortuary, wakaambiwa jamaa yuko hapo. Sasa wakashindwa, jamaa yuko hapa kwani alichenjiwa akapelekwa gani? Wakaulizia, wakaambiwa jamaa alifufuka. Hawakuamini. So hawakuweza kurudi kwa hospitali wakashughulikie. Walitoka tena wakuje nyumbani. Wakakuja wakapata sini saa 5 saa 6 kila mtu ameanza kuingia. Testing sijui ni DJ ama anaitwa nani. Akawaelezea watu imeahirishwa, jamaa amesemekana amefufuka. Ni kama hawana thibitisho, lakini imeahirishwa ikapelekwa mbele, watatangaziwa. Si watu kila mtu anashtuka sasa hii imeenda aje. Sasa hapo ndio nilisikia mamangu alianguka tena. Akanyamaza ile kabisa. Hakuwa amekuja pale kwa mortuary? Sasa hapo kitu ilimuingia hapa chenye kilitangazwa, akaanguka, hiyo ikakuwa ingine. Kwa mazishi walikuwa wameshatayarisha kila kitu, kaburi, sanduku nini, si unajua walikuwa wanakuja na kila kitu. So watu wa sanduku walirudi na sanduku yao. Watu wangu wakaatiwa receipt. Wakaambiwa wakati wa mwisho ama wakati mnahitaji ama akitaka kuiuza auze. Sasa nikasema nitauza ya nini, na najua kuna watu watanikana tena. Si kuna watu watakana waseme walinitolea wakati ule pesa. Wakasema walitoa chama ya matanga, tulimuchangia. Si hatutatoa. So hiyo yekwe juu hakuna mtu ataishi, si tutaenda. Sasa jeneza yako iko standby? Iko standby. Na kaburi walizika? Kaburi walizika, lakini nikasema itolewe hizo mchanga, hiyo ni vitu zimepita. Si niliamini na hiyo ikaisha. Si niko uwai. Maybe sasa hii daktari ananiambia mwezi wa 7, sijui itaenda aje. Okay. Walikuja kukuona hospitali? Nilikuja kuonekana hospitali. Na nikasaidiwa. Mambo ya madhishi kaisha. Na sasa nikaanjiwa sasa kutibiwa. After watu wakashindwa, nikaachwa huko. Ukaachwa hospitali? Walishindwa na nini? Unajua kuna yale majukumu juu mama mwenye alikuwa anisimamie ni mamangu, na sasa anafahamu watu tu wenye niko nao, wengine ni wadogo wangu. Sasa atakuja aji huko, atafanya aji, hata akikusanya itakusanyika 300 hata kusanya. So nikadambiwa huko. Ulikaa huko miezi mingapi? Around mwaka mzima. Ulitoka namna gani? I think nilikuja kulipiwa bill na mtu ambao alikuwa ameniambia ametoka Nigeria. Alafu sasa ukatoka ukakuja nyumbani. Maisha ya transition kutoka pahali ambapo ulikuwa unajifanyia kazi, sasa umerudi nyumbani unakalia wheelchair, ilikuwa namna gani? Haki maisha ni magumu. Mambo yangu tangu nizaliwe mara ya pili, ndio nimeona mabadiliko makubwa sana. Mwanzo watu wanakuongopa, wanasema wewe ulikufa. Ukipigia best yako maybe anakata simu.
ungeweza kufanya aje? Nikienda njiani huwa na hii wheelchair yangu, watu wako na ngari huwa ananipigia honi ni kama mi sio mtu, ama wanaonanga watu aina yangu aji. Watu wananitusi katika njia. Watu wengine kama mwingine aliweza kunitemea mate jana kwa uso. Kwa nini? Sijui tuseme aje. Kuna mtu ako kiwango kingine na sasa mimi niko wapi? Lakini nimwambie hivi, mahali tulikuwa tumelala ama mahali nilikuwa nimelala na matajiri. Na si sote tukiingia katika mortuary tulikuwa hatuna chochote, pesa ama nguo, tulikuwa watu uji wa unyama. Tunatoshana. Ajue tutaingia hivyo, tunatoshana. Watupe heshima, wanipe heshima kama ndugu yao. Ingekuwa ni ndugu yake angemfanyia hivyo. Ingekuwa ni ndugu yake ama sister yake angemfanyia hivyo, wananifanyianga. Sasa nikuulize, ni mambo gani ambayo ulikuwa unafanya hapo awali ambayo huwezi fanya hivi sasa? Nilikuwa najilisha. Nilikuwa nasimamia familia yangu. Nilikuwa nasimamia hata mamangu. Na ukiona leo hii, kama tuseme tu leo hii umeamkia hapa, hakukuwa na chai. Fikiria ungekuwa ni wewe ulikuwa unajifanyia kazi na ukae kama mimi, ungefanya aje? Na una hata na kuna mahali unaweza fikiria. Juu chochote ulikuwa nacho iliisha na ugonjwa. Na chochote ulikuwa nacho, niko na mtoto anasoma. Lakini hata anafukusiwa hata 300. Nitaitoa wapi? 300 kwangu ama 1000 kwangu ni kama milioni 10. Ndio mwalimu ni haki ya mwalimu kumtuma mtoto kwangu. Lakini nitafanya aje nimlipe mwalimu? Niko chini, siwezi njiinua, sijakunywa chai maybe. Daktari anasema nini inaweza fanywa mwili wako? Na kwanza kabisa ulituambia ulivunjwa hapa. Nini ulitibiwa namna gani? Hapa niliweza kuwekwa chuma. Hiyo about kichwa hakina shida. Ila tu ni kusahau na mambo. Sometimes na macho yangu ina shida. Kwingine ni hiyo pipe ndio iko na shida katika mwili wangu. Hiyo iko yenye ilikatwa ikawekwa ya matumbo ya maini. Nikipata hizo pesa niweze kutibiwa, ama mtu tu akinisaidia mwezi wa 8 nikue niwaite niseme maybe niko sawa na niliweza kutibiwa, nitashukuru sana. Miguu iko sawa? Miguu yangu imefikisha nguvu hapa. Kuna chuma sikuweza kuwekwa. Okay. Na mahitaji ya kifamilia ni gani? Mahitaji ya kifamilia ni kama chakula, madawa za my mom, na niko na pampers na ambao nahitaji, najifunga. By now niko na kidonda. Sina manguo, niliweza kulalua nguo zangu zote zikaisha. Juu nitafungwa nini na sina acha niseme tu. Nimeng'ang'ana. Nimewaomba marafiki, wamechoka na mimi. Ikafikia mahali pa kurarua nguo zangu nijifunge. Sasa mimi nitatoka aje nje nikiwa niko na uchafu? Nitatoka aje nitatoka aje? Si ikiwa tu kuna mtu ana uwezo wa kunibai hata ikiwa ni pampers ya siku 2, siku 1, nitafurahia. Lakini kwanza nikushukuru manake na nikupe mkono wa kongole. Kwamba hii nyumba nani alijenga? Ni mimi. Na ile ingine ya mama? Ni mimi tu. Wewe ndio ulijenga hizi nyumba 2? Ulijenga lini? Nyumba niliweza kujijenga wakati 2021 na 2020 wakati wa corona. Nilikuwa najifanyia kazi yangu. Na ukajenga hizi nyumba 2. Unaishi kwako.
Ni mzuri sana. Asante. Umefanya bidii. Hatuzungumzia bibi yako. Ulisema uko na mabibi wawili. Wa kwanza yuko wapi? Nilikuwa na bibi ambao tulikuwa tumefunga ndoa pamoja, bibi mkubwa. Aliweza kuniacha kwa ugonjwa. Wakati nilipata ugonjwa, aliweza kuniacha juu hakuwa na lingine, ama aliweza kuishawishiwa na mama ama mamake. Mama akanisema majina ambao hata sitakangi kuisema juu inaniumiza. Akaniita kiwete, utalishwa aji, utakunywa nini? Sasa hapo huko itakaa aji. So msichana akapatwa na hiyo ushawishi na kaniondokea. Alikuondokea kwa njia gani? Aliniacha hospitali juu nilikuwa nimeoza. Juu sikuwa nachenjiwa hizo Pampers. Hata hiyo kidonda hadi wa leo haijaweza kuwaipona. Nilikuwa napinduliwa hivi, uzao unatoka unatiririka chini. Juu ni kwa nini sina Pampers ya kuchenjiwa, kuna mtu wa kunipanguza, ilifika mpaka nikachukuliwa na hiyo hospitali wanisaidie. Nilikuwa anakaa ili aweze kunifunja moyo kabisa. Analala na mabeste wangu. Anatumia hiyo picha kama maybe ni beste yangu kama wewe, na alafu ananitumia. Sasa fikiria, ukitendewa hivyo, saa hizo uko na maji umeongezwa, uko na damu unaongezwa. Nilikuwa nazingoa ili niisha. Hakuna kitu inaumanga dunia hii kama bibi ya mtu. Aliniuma. Hata venye niliumia sikuwahi sikia kitu uchungu kama hiyo. Niliumia kunyang'anywa watoto wangu. Fikiria, sikuwahi, nilikuwa nafanya kazi ili nikawatumikie, lakini sikuwahi waona hata siku moja. Mama kama huyo ajue kuna Mungu. Alinitendea kitu huyo bibi. Mungu mwenye aliweza kuharibu Sodom na Gomora, amuharibu kama hiyo nchi. Amuharibu venye alikuwa amenitaka kuniharibiki. Aharibiwe kama Sodoma na Gomora. Apinduanishwe na maisha yake, hivyo alinifanyia. Alinitendea kitu hata sikuwa natarajia. Na ingekuwa harusi sinafanyangwa hivyo. Na ingekuwa kama kuoana kuna kuanga namna hivyo, hakuna mtu angetamani. Wakati mtu anakuacha wakati wa shida, ingekuwa aji. Afikirie ingekuwa mimi, na mimi mbona sikumwacha wakati wa shida yake. Lakini kuna kitu ulisema kuhusu kusameheana, kwamba ni kitu cha dhamana. Kusameheana ni kitu nilisikia kiko na dhamana. Ilifikia mahali uweze msamehe. Naweza. Na nilisamehea. Mahali ilifikia, niliweza kuitwa, nikatubu, nikaokoka, na yote nikayaacha. Lakini huwa kuna kikumbusho kama hiyo umenikumbusha. Lakini nikiwa sina vitu kama hizo huwa sikumbuki. Na huwa hata nikitaka kukumbuka na avoid ama nachukua simu, nafungua, nasoma tu mistari. Hata unajua simu yangu huwa kwa macho yangu kuiona sio sawa. Nafungua audio ya Biblia. So huwa nakosa bundles za kufungua hizo audio. Lakini huwa nasoma tu. So na thank Mungu wangu kwa kuwa kwa Mungu kuna spare ya kila kitu. Kwa Mungu kuna spare ya everything. Ukimuomba Mungu chochote unahitaji atakupatia. Juu mimi niliweza kumuomba tena msaidizi mwingine, na nikamuuliza kama kwake mabibi ama wasichana wameisha. Hatumai Mungu hawakuweza kuisha, na kila mtu anakuanga na spare. Nilikuwa na msichana tulikuwa pamoja huo wakati, lakini nikadanganywa na ile nitaenda na hii ama nitaenda na hii. Hapo huwa vijana tunaanguka, ama watu huwa tunaanguka. Hii ama ni hii, usipime na macho yako. Angalia kiudani roho ya mtu. So mimi niliachilia mwenye hakuwa na dhamana, nikachukua mwenye alikuwa na dhamana. Kumbe nimechukua wrong. Alinitendea, bahati mzuri Mungu alikuja kunipatia huyo na akanikubali nikiwa hivyo.
na kanisamee, ambao ni vibaya nilimwacha. Alikuwa na mtoto wangu na still tunaendelea na huwa nampenda na ananipenda. Wow. A happy ending. Kwa nini uliamua kwamba utakaa na Jonathan umshughulikie vile alivyo? I think it's the way my heart is. How is it? Ruma tu. Kind of. Hebu tueleze huwa unamshughulikia kwa njia gani? Manake kuna vitu ametueleza kama kuvalishwa. Unamshughulikia kwa njia gani? Kumwosha, kuosha, na kumbeba, kumkalisha hapa lazima umbebe. Kumtoka kitanda lazima umbebe. Na kumpeleka mahali akitaka kwenda maybe soko lazima umsukume. Ni mzigo kubwa kwako? Niulize tu. Sana. Sana. But nishaichukua kama kazi kwangu. Haukuogopa kwamba utakuwa unafanya hayo majukumu yote? Sijai kuwa na hiyo waga. Ndio nilimpata tu hivyo. Na pia mamake. Nilikuwa nikuulize pia, bwana yako anakaa kwa wheelchair, mamake ni mgonjwa, ni kichwa, ni kiakili. Depression. Unayachukuliaje, unayabebaje, Veronica? Ni mzigo mzito, lakini nimesema kwangu nilichukua kama kazi. Sionangi kitu kizito. Nikita tu ninaamka asubuhi utengeneze feed. Ndio mimi naamka asubuhi nishughulike. Kwangu ni kama kazi. Nimekuona ukimtembeza hapa mamake. Hiyo ndio unafanya kila siku? Ya, ndio ukimwachilia akitoka hiyo injangi tutampata tena. Lazima umpeleke choo, utemi ile time hata anataka kwenda choo, haja ndogo na haja kubwa pia lazima umpeleke. Hajui kunjilisha lazima umpe chakula, mchote kama mtoto. Hajui kunjivalisha nguo lazima umvalishe na pia kumwosha. Na wewe umetulia, yani umesettle ukasema hapa ndio nyumbani. Yeah. Likubali Jonathan? Likubali akiwa tu hivyo. Kwa hivyo wengine ambao wako wanajipata kwa hali kama hii ungewaeleza nini? At first si rahisi. Lakini kuna Mungu anatupea grace ya kufanya na hao watu. Kwa hiyo nilichukua kama mama sasa. Angekuwa mamangu, nani angemsaidia? Angekuwa mamangu anajifufulia, nani angemtoa hiyo mavi? Angekuwa mamangu anajikonjolea, nani angemshughulikia? Na tuseme sasa kama mimi siko, ni nani angechukua hiyo mzigo? So nilimchukua kama mama yangu. Haya, pia unaweza chukua hiyo mzigo kama wewe. Je, ingekuwa ni wewe, nani angekushughulikia? Ukichukua hivi itakuwa rahisi kwako kuibeba. Asaidia Jonathan, ningekuwa ni mimi na nikuwe mke, niko hapo nimekaa kwa wheelchair, angenibeba. So unaichukuanga kama hiyo kiatu ungekuwa umeivalia ingeenda aje, ndio sasa upate kusaidia mwenzako. Watu vijana wa siku hizi wanafanya hivyo, wanasema clock it, yani umegonga ndipo. Sasa hiyo story ya Jonathan, hiyo ya near death experience, yani alikaribia tu kufariki alafu akarudi. Wewe unaichukulia namna gani? Muujiza. Ni muujiza. Okay. Asante. Ngoja, uliniambia hii ni ya nani? Hii wheelchair niliomba, sio yangu. Na mwenyewe anahitaji. Na huwa hata nikitoka kwa nyumba siwezi toka na miguu yangu juu miguu yangu haina nguvu. So mwenyewe anahitaji. Lakini ndio naomba ikiwa kuna mtu yoyote anaweza kuwa shirika ya wheelchairs ama mtu anaweza nisaidia na wheelchair, ningeweza kushukuru sana. Zungumza na watazamaji na wape nambari yako ya simu. Kwa ndugu, kwa marafiki na kwa mtazamaji mwenye ananiona, na pia maybe kwa mtu anaweza mufikia president wetu
na maybe hata gavana wetu wa Vinya nisaidiwe kwa hizo vitu, kwa hizo chuma na hiyo pipe, ama hospitali yoyote naweza enda nisaidiwe, na nitashukuru sana. Nambari yako ya simu atakufikia namna gani? Mtu anaweza nipikia na 07 98 66 1540. Na umeregister na jina gani? Jonathan Mutua. Alright. Jonathan, asante sana kwa kushare story yako na sisi. Yale ambayo ulipitia, ambayo unapitia hivi sasa. Na tunatumai kwamba utapata support ambayo inahitaji ndio uweze kuendelea na maisha kama wengine. Na ushikilie familia yako. Mungu tu awaonekanie wenye watanionekania. Mungu tu awabariki yoyote tu atakao. Mimi sifuusi yoyote, mtu yoyote, hata shilingi 10 huwa siwezi njifanyia. Ukinisaidia nitashukuru. Nitashukuru sana, ili niweze kufikia kiwango cha kumuona daktari. Ili niweze kufikia kiwango cha kumpeleka mtoto wangu shule. Haya, sasa unajua kifedha hautasaidiwa kila wakati. Ama ni ukweli forever. Ni ukweli. Ni nini ambayo unaweza fanya? Mimi naweza lisha kuku kutoka ya siku moja mpaka niuze. Alright. Hiyo ni kitu mzuri, ni sustainable. Haya. Asante sana. Okay. Tuko family, that's the experience and the story of Jonathan Mutua Mutisia right here in Machakos County. Which area is this? Matungulu. In Matungulu. And that can be described as an NDE or a near-death experience. He was there. He was buried in a quarry, taken to hospital. You've heard the chronology of the events, to the morgue and back to the hospital. And here today he is, with scars to remind him where he has been. This has been an episode of My Story right here on Tuko. My name is Kingori Wangeshi. Let's do this.